Yes. Kwani ilikuwa namu gani? Hey, babe. Oh, sana kwaje. Oh, miss you a lot. I miss you a lot, babe. Thank you, thank you. Welcome. Uko poa? Mimi niko poa. Thank you, thank you. Hey, Nemi. Siku mbaya umeniita. Huyu nani nani? Ni yundi anataka kuoa. Naye Rema. Rema si aliamia kwa John. Sasa mimi ningefanya. Sasa ukaamua aende kwa dhao mbili ama kuna ndaji hapo. Eh, iliamua tu aende huko. Akae huko. Sasa mimi nitashinda tu kukaa hivyo. Na mimi ni mwanaume. Na mama yake venye alijaribu kuongea mwanae ndio msamee. Sasa atakisikia umeoa. Si alitoroka. Uliona venye alitoka na madharau. Sasa nataka kumaliza, nataka kuoa huyu sasa. Nataka kuoa huyu. Na wewe uliambiwa kuna bibi? Eh, mimi sikuambiwa. Hukuambiwa. Mimi nilipenda kijana wangu vile ako hivi. Huyu. Eh? Na huyo mwingine akipata akigonga itakubati. Ai, si tutagongana. Acha akuje hata saa hii. Nakwambia ni mkali huyo mwingine. Acha akuje. Nimeamua ku move on na huyu. Eh, pia mimi nimeamua kukuolewa na yeye. Na bora umechukua haraka ungengojea kwanza mkayakae umechukua. Unajua huyo msichana ako na kiburi, unaona? Na hataki kuambiwa, hataki kunisikiza. Hataki kusikia. Eh, sasa uliona venye alitoka huko na hasira, akatoka tu na madharau ni mbele ya mamake. By the way, niliona alitoka na hasira na akatoka na kaenda. Nijaribu kumpembeleza na kusikia. Sasa hapo ningefanya ni wewe kama mwanaume hapo ungefanya nini? Ndio hapo na sida ni kama alienda kwa John anajaribu kuongea na John akapala John yako na mrembo mwingine. Naye John naye ni kama ako na wawili sijui venye itakuwa hiyo maisha. Sasa hapo hiyo aende huko kwa dhao mbili. Aende kwa dhao mbili. Eh, mimi nimeamua tu kustay na huyo. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe umeamua kusonga na life yako na mbele. Eh. Mimi naona hiyo jambo hapo sielewi. Itabidi tu uelewe juu hakuna dhao hapo. Rema naye akikutafuta kuja kuomba msaada. Sasa nitafuta niombe. Si yake iliisha tu hivyo. Mwenye ameenda ashaenda. Akienda ashaenda hivyo. Mwenye ameenda ameenda. Hatukumwambia aende. Wewe uko ready kukaa na huyu? Hai. Sai tu. Mimi ndio huyu hapa na yeye hapa. Akikuja atoke tu roho safi. Kwa hivyo nikumaanisha niulize. Nikumaanisha hata mkiwa na Rema ulikuanga na huyu. Huyu ametoka wapi na huyo muda itakata? Hapana. Siwaje nikuambie. Tusikize, unajua? Ukikaa na mtu, ukiona ameanza kuchange, hata wewe tu unajuanga panya route senye tu utaanza kuingia. Eh, juwezi kaa ng'ombe hivi. Eh, hapo umeamua haraka juu mimi naona. Hapa kuna upendo kweli? Eh, iko. Eh, hey, tena kabisa. Si yeye. Tena ile ya kabisa. Kabisa. Ile ya kudumu. Hey. Ikuwe siku mbili tatu unipigie uniambie kuja unitafute Rema tena. Nijaribu kuongea na yeye Rema, aseme na yeye saa kuna mwingine saa move on. Hakuna. Hakuna. Hivyo saa wewe umeamua yeye utaki Rema unaishi na huyu. Utaki hata kidogo. Haki mrembo chunga usipoteze na huyu. Ah, huyu hawezi nipoteza na muamini. Hawezi nipoteza kabisa. Mimi naona utakuja kulia uzeme sasa hapo. Hakuna siwezi lia. Huyu ananipenda na mimi nampenda. Anakupenda. Tunapendana. Upendo wa kweli? Ya kabisa. Mimi naona unjue sio unatumia kamera iko on. Unjue sasa hii unaongea watu wanakula dunia mzima. Hakuna mahali uonekani sasa hii. Usifike muda waone saa hii umegeuka uko na mwingine na yako na mwingine. Watashindwa hii mambo inaenda aje? Hakuna. Ni sisi hadi mwisho kama hiyo. Nyinyi hadi mwisho. Eh. Hai mimi sielewi hapo. Hapo mimi naona mafans mtaendelea kusubscribe Chamani Family TV na tutaona venye hii mambo tunafuatilia venye inaendelea. Naona Ben saa move naone. Wewe Ben, hata kama unaendelea, mimi naona hapo unjakaa ufikirie maneno yako. Uone kama hii ya kuoa kama iko haraka. Usikuwe na haraka sana. Hapana, sio hivyo. Unajua miaka inasonga. Miaka inasonga. Miaka inasonga. Sitaki kuwa single. Na sasa ukisema mambo inasonga na kesho ndoa ionekane, kesho imeamua, kesho ikuwa imeisha. Hakuna excuse itakuwa. Unajua wale bwana saa hii waaminiki na waoleki. Anaweza kuwa amekuamilia saa hii mahali huko. Kesho muone amekroa mkono na mwingine. Sikatai. Sikatai lakini huyu ana kiburi kama Rema. Unajua hata sioni kama mnafikiri hii maisha ya saa hii. Ngono iko juu saa hii. Na saa hii ukimbilia maisha usikie saa hii mtu anaanza kuua saa hii. Hata umekimbilia uko na huyu kesho uonekane uko na mwingine, unjui nani atakuletea hiyo kitu. Mimi singekuwa mjinga nikikuita hapa. So ni kitu ilikuwa nimepanga kwa roho yangu. Ulikuwa umepanga? Kwa hivyo wewe usaa mwa hiyo maneno yote, wewe unaishi umekwamilia hapa. Naishi na huyu. Huyu ndio atakuwa sasa. Sijajua by the way unaitwaje. Mimi. Mimi naitwa Ida. Bena ndio my husband sasa kwa saa hii. Bena. Yeah. Na mimi naitwa Chamani Family TV. Yes. Jina yangu ndio hiyo. Na sasa kuna tafuta unauliza huyu naye alitoka wapi? Hawa watu ni wapiga sanitize.
tukapata alikuwa na Rehema wakiwa wawili. Rehema tukaona kuna John ni mwenye anampeanga dhao ngapi? Mbili. Tangu hiyo siku wakawachana. Tena Rehema akanipigia simu tukafuatilia tena tukakuja kuongea na Mbeni. Mbeni akamkataa. Nadhani juu Mbeni asa mkataa, nimeshindwa ameamua haraka anje kuoa. Na sitaki alimwambia kwanza wakae wangoje yule bibi aende kwanza afikirie. Then kama ata change watamkujia sana wakae na yetu. Sitaki naye akisikia maneno anasemaje. Haina. Sisi hana hata kuwa na maneno. Wewe usaamua. Mimi nishaamua. Sasa ni kumaliza unasema maisha ni yako, sitaki hakuna mali nyingine na maisha yako. Akona maisha yake na iko na maisha yangu. Na Rehema akifika mali asema asanjiwa akuje na yeye roho ya huruma. Unajua wanaume ni wale tu. Hapana. Hautaingia box. Hiyo story yake mimi nishaamaliza. Unaweza ingia box useme ha wacha kuenda penye kutaenda niamue. Sasa kama huyu wakati ametoka na wewe unaita Rehema unakuja unaingiza kwa nyumba bado unagonga. Rehema anaenda huyu naye na wakati ningia jioni namwambia umeshinda peke yako. Utawachesea akili wakiwa wawili. Kuna kitu kama hiyo. Hiyo itakuwa serious tu. Yeah, ile tu serious. We. Mimi naona ni kama tutasema tuachie hiyo kitu hapo. Tuseme ile siku wewe kwanza tukupea time kaa na huyo mlembo wako venye mtakaa tu. Lakini ile maana yake nitafuta niambia nataka kuongea na wewe. Na hiyo nitasuru aje. Hebu niambie. Sawa ndio chenye iko. Hata akikuja atapata nisha move on. So sitamkubali kwangu. Utamkataa? Eh, nitamkataa. Hai. Na ukimkataa saa hii na na by the way ulisema hamna mtoto na Rehema. Na akikuja pale saa hii kama huyu ameweka mimba kwa na mimba saa hii. Si sawa, si atakuwa sawa. Mbona yeye hajawahi kukubali kubeba mimba kwa nini? Hapo maisha itakuwa ngumu wanang'ania wawili na saa hii ndio hakuna. Ngumu aje. Unaona hii ni genuine na maisha imekauka, pesa hakuna. Kazi hakuna. Mimi tu niko na huyu. Hakuna kitu kingine atakwambia. Mlembo ameniambia yako serious amekwamia hapo na atoki hapo. Yaani kumaanisha roho yake yote iko hapo. Kwa hivyo. Mimi nisha settle kwa huyu sasa. Roho iko hapo. Iko hapa. Utakaa kaa useme imeama imeenda tena. Hapana iwezi ama ishafika hapo. Iko hapo. Iko hapa. Haya tutaongea mambo mengi sana. Mimi nitarudi nenda ni Beni alikuwa ameniita. Na nimeona yeye alikuwa ameniitia tumejaribu kuongea. Na ni kama naona ni kama amesema ame move on. Waje tungoje Rehema naye tukimuona atamwambia Beni ya saa move on. Kama atakutafuta. Na kama hatakutafuta na haya songe akuwe na maisha yake sasa. Obviously kila mtu ako na maisha yake. Pia niko na yeye. Tangu hiyo siku mimi sijawahi muona. Na mimi nilisikia mbaka ni mkali akikuja na yeye. Hiyo ni shida yake. Mimi sitaki kujua ukali ya babake ama nini. Msichana ndio yuko na makosa. Msichana ndio yuko na makosa. Wakikuvuruga utakubali wewe? Mimi nishafika, sitoki. Utoki. Yeah? Kama alishatoka, aenda atafute bwanake. Mimi nishafika. Wewe usafika. Mimi sitoki. Wewe utoki hapo. Hata akuja aje. Tena anaenda. Akuje naende. Hapa sitoki. Hapo utoki wewe unakwamia hapo. Nishakuwa mapo. Mimi naona venye unasema, nimekwambia kamera iko na watu wanaona. Hii kitu inaonekana dunia mzima, hakuna ati sio sisi wawili tunaona hii kitu hapa. Inaenda, nchi yote inaiona na iko wazi. Isifike mahali Rehema usikie ameanza kulia na wewe unakuja uambie Benji. Kwa hiyo Rehema wako mimi nimefanya nini nimeenda? Unaona? Usikaa ile ndoa ya siku mbili tatu mwambie ah mimi sitaki. Usijui kama Benji usaa chunguza hiyo ndio vizuri ukaangalia mahali ametoka alikuwa na mtu mwingine ama anakupendea nini ama nao unataka Benji unataka hiyo siku mbili tu? Hapana. Yule alikuwa na mbili wewe unataka siku mbili? Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Haya ndio kama miliana tu venye mambo iko. Venye maisha iko tu. Na wewe unafanya kazi gani demu? Mimi nafanya beauty. Nafanya beauty. Yes. Haya ni sawa kama ni hivyo. Mimi nitamwacha msulike na maisha yenu. Mimi nitaondoka nimwache. Juu nimesikia umekwamia hapo na kuna jambo lingine. Wacha niseme sasa ni kutoka mimi nitatoka niende. Tutajua hiyo nyingine mahali itakuwa imefika. Na mtu wa kamera tujitoe tu. Naonekana hapo. Hapo ni ngumu. Lakini mafans tumefikisha hapo muendelee na subscribe.